Hapa ni Jaba FM 1.1. Nite Rasbajo. Nite Rasbaber Mabunyeto. Ati Kichomi Kumbuka hapa ni Jaba FM, tunasimanga Ra Ra bondo. Ati Ja Ya juagni. Big up to the all Mahorg. Big up sana watu wangu, unaona sana pale team manyasi imeingia. Big up like ino akatuwekera. Ati big up sana meri meri maze. Uli ninyima namba lakini iko sawa tu. Big up idea namba. Big up sana baridi ya jela pale hivyo timu takataka na maona pia. Big up ni Mpesa. Big up sana mazee watoto wa Mpesa, naona mnatusikia. Tuna trend at Twitter at number one. Wow. Number one. Yes, worldwide. Jaba FM. Jaba. Big up sana Willis Raburu. Hero. Wana itaji ya patiwe honi wana. Anafanywa. Ati anafanywa aje. Oh. Big up sana Willis Raburu. Ras Prophet Mpunyeto. Nikulize. Unadhani kuna mwanawe faithful? Menyako mwanawe faithful ni moja tu. Mgani huyo? Mtu anauza Jaba. Mina dhani wanaume faithful ni kama wa Arsenali. Unajua, uwezi pigwa na ukea mali moja. Lakini team Arsenali wanapigwa na wanakaa pale pale. Kwa hivyo nadhani watu Arsenali wote ni faithful. Arsenali ni VIP. Manisha very impatient people. Na kama pia achali yako ana support Arsenali na sim faithful bana, uwe si fan wa Arsenali bana. Nasikia pia Luther pia ni faithful. Luther ni faithful. Luther ni faithful sana. Hebu tupe shida za Luther hivi. Luther. Luther juza amevuta mashada aka Ongwelo, aka Manyaru, aka Manyash. Akavuta kwa nyumba peke yake. Kweli juu ya kafu. Akaenda nje. Akafika nje kwa mlango akaangalia. Amecheki. Akaangalia akasema ile hakuna weather. Akaanza kutembea. Rodi pale machemba, machengcheng. Mawantu. Kufika akaona mama fulana anakuja. Akaangalia mama. Amemcheki. Akamwangalia. Akamwangalia. Akajiuliza akasema, "Wewe si ndio demu pika kwetu?" Ala. Kumbe ilikuwa ni mamake. Luther alichoma manze. Luther ulichoma man. Umesema anaambia mamazi manze ni kama kuna mali nini? Kumbe ni mamake man. Mamake. Ai.